سيدي أنا سنعطيك عداد كلاشينكوف تحسبا للتواصل. Bwana, karibu sana kwenye movie kali ya Mosul ambayo imetoka 2026. Bwana, Mosul inaanza katikati ya machafuko ya kutisha sana jijini Mosul ambako ni huko nchini Iraq, ambako mji huo ulikuwa umeharibiwa vibaya sana na kukataliwa na kundi lenye msimamo mkali la kigaidi la ISIS. Katika mazingira haya ya taharuki, askari ambao ni vijana wawili wa polisi wa Iraq, Kawa na mjomba wake Lami, wanajikuta wakiwa katikati ya mapigano makali sana ya mizinga ya risasi dhidi ya wanamgambo wa ISIS. Bwana, mapigano haya ya mwanzo hayana huruma na yanasisitiza hatari sana kila siku walikuwa wakiishi wakazi hao katika maeneo ya jirani. Bwana, vyombo vya usalama vya ndani katika jitihada ya kulinda maeneo hayo dhidi ya adui alikuwa amejipanga vyema. Bwana, movie ya Mosul inaanza katikati ya machafuko hayo. Bwana, wakati Kawa na Lami wakiwa karibu kuzidiwa nguvu na kukosa risasi katikati ya ufyatuaji wa risasi huo mkali, kikosi maalum kinawasili ghafla kuokoa jahazi. Bwana, kikosi hiki kinajulikana kama SWAT, kikiongozwa na kamanda wao Jasem, ambaye ni mtu mwenye mamlaka na heshima kubwa na uzoefu wa hali ya juu wa kijeshi. Bwana, kikosi hiki cha kipekee kilikuwa kinaundwa na askari waliofiwa na ndugu zao, walioteseka na waliokataliwa pia na kukimbia nchi yao. Bwana, huku wakiwa na dhamira moja kuu la kuwasaka na kuangamiza wanamgambo wa ISIS bila kusubiri amri ngumu kutoka kwa jeshi la muungano. Bwana, baada ya kuokolewa, Kawa anachukuliwa na kikosi hicho na kuhojiwa kwa haraka sana na kamanda Jasem, ambaye anamtaka aonyeshe uwezo wake na uaminifu wake. Bwana, Kawa anapita katika mitihani hiyo na mdogo na kuunganishwa rasmi na kikosi hicho cha SWAT, ambapo anapewa silaha mpya na kuingizwa moja kwa moja kwenye msafara wao wa magari ya kivita, ambapo kupitia macho ya Kawa mtazamaji anapata fursa au unapata fursa ya kipekee ya kushuhudia undani wa maisha ya Kawa, mashujaa wasili, mienendo yao na kiutendaji, na jinsi walivyokuwa wakiheshimiana licha ya uzito mkubwa wa majukumu na hofu iliyokuwa ikiwakabili kila dakika. Bwana, kadri safari ya kikosi hicho kinavyozidi kwenda kupitia mitaa iliyobomolewa na kuwa magofu, inafichuka kuwa hawakuwa kwenye doria kawaida tu, bali walikuwa na ajenda au siri maalum waliokuwa nayo wameificha hata kwa uongozi mkuu wa kijeshi. Bwana, kila wanachama wa kikosi hiki alikuwa na historia yake binafsi ya maumivu. Bwana, wengine walipoteza wake zao, watoto wao. Bwana, wengine walipoteza mpaka ndugu zao wa karibu mikononi mwa wanamgambo wa ISIS, jambo ambalo liliwafanya wawe na kiu isiyoisha na kulipiza kisasi na kuwakomboa raia waliokuwa wamesalia katika mateso makali ndani ya ngome ya maadui. Bwana, katika harakati hizo za kusonga mbele, kikosi kinakutana na vizuizi vingi vya hatari, ikiwemo mitego ya mabomu ya kutegwa chini, nyumba zilizosheheni vilipuzi na mapigano ya kushtukiza kutoka kwa wanajeshi wa ISIS walikuwa wamejificha kwenye mahandaki ya chini ya ardhi. Licha ya kukabiliwa na uhaba mkubwa wa risasi, vyakula na msaada wa anga, kamanda Jasem anawaongoza askari wake kwa uelevu mkubwa sana wa kijeshi na ujasiri usiomilithika, akihakikisha kuwa wanabaki na morali ya juu kabisa wakiendelea kusogea karibu na lengo lao kuu la siri. Bwana, hata hivyo, katikati ya misheni hiyo ngumu, kikosi kinapata pigo kubwa na la kihisia pale kamanda Jasem anapouawa ghafla katika shambulizi la kushtukiza la kupotezana risasi na maadui. Bwana, kifo cha Jasem kinatishia kuvunjika moyo kikosi hicho, kwani yeye ndiye aliyekuwa nguzo au kiongozi na baba yao wa kiroho vitani. Bwana, lakini badala ya kukata tamaa, askari hao wanaamua kuungana zaidi chini ya uongozi wa mmoja wa wasaidizi wake wa kongwe ili kuhakikisha mission inakamilika kwa 100%.
Bwana, safari ya siri inafika ukingoni pale inapobainika kuwa lengo kuu la kikosi hicho lilikuwa ni kwenda kwenye eneo la nyumba kukamilisha operation ya mwisho ya kuwakomboa au kuungana na familia zao ambazo walikuwa hawajaziona kwa miezi mingi, sambamba na kuangamiza kundi kubwa la wanamgambo lililokuwa linatumia nyumba moja kama kituo kikuu cha maamuzi na mateso. Mapigano ya mwisho yanakuwa makali na kikatili zaidi, yakihusisha matumizi ya nguvu kubwa ya mikakati na kusisimua, huku kila mmoja akipigana kwa ajili ya heshima ya nchi yake. Bwana, filamu inamalizika kwa mtindo wa kugusa moyo sana, ambapo Kawa akiwa amenusulika kwenye mapigano hayo yote ya kutisha na kujifunza maana halisi ya ujasiri, uzalendo na udugu wa kijeshi, anafanikiwa kufika malengo ya kikosi hicho. Ingawa wengi na wenzake walipoteza maisha yao kwa ajili ya ukombozi wa mji huo, kujitolea kwao kunatoa picha halisi ya mateso na ushujaa wa watu wa kawaida wa Iraki waliopambana kulinda ardhi yao wenyewe, na hiyo kuacha alama ya kudumu ya kumbukumbu kwa watazamaji wote wa filamu hii. Baada ya kuokolewa kutoka kwenye uwanja huo wa mapigano, Kawa anachukuliwa moja kwa moja na kikosi hicho na kuhojiwa kwa haraka kabisa na kamanda Jasem, ambaye anamtaka kijana huyo aonyeshe uwezo wake. Bwana, kama ulivyosikia, hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, kwamba ujasiri wake, uaminifu wake kwa nchi yake, Kawa anafanikiwa kupita katika mitihani hiyo migumu sana na kiakili na kiutendaji, jambo ambalo linafanya kubaliwe na kuunganishwa rasmi na kikosi hicho cha kipekee cha SWAT, ambacho anapewa silaha mpya, nguo mpya na kila kitu kipya ili aanze upya kwenye maisha mapya ya kivita. Bwana, swali linakuja kwamba wewe unaweza kuipa heshima nchi yako kama Kawa alivyofanya? Bwana, mimi na wewe inabidi tujiulize swali hili ambalo nimekuletea siku ya leo, kwamba heshima ya nchi ndio kitu bora zaidi ambacho tunatakiwa tukifanye. Kulinda watu pamoja na mali zao ni kitu bora kabisa ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanya, kwa maana hii nchi ni ya kwetu na ni ya kwako pia. Bwana, hii ni bonge moja la story, bonge moja la movie monster ambayo nimekuletea siku ya leo. Jina langu naitwa Cha, the best presenter in town, na hii ni Cha the storyteller, mzee wa movie.